Hello, my beautiful, handsome, sweet boys and babes. Welcome back to my YouTube channel. And of course, it's a girl here, Kenyan Entertainment. And if you're a returning subscriber, I want to say thank you. But if you're new to this YouTube channel, mama, consider subscribing to my YouTube channel. So guys, today we're going to talk, guess who we're going to talk about? Leo tunakupiga mshene. Unapiga mshene na Kenyan. Today we're going to talk about the Bahati and Bahati Kenya. So guys, kuna ile video yenye Bahati alikuja akafanya, alikuwa na perform stage hii wimbo ya 10 over 10 girl, and that day alikuwa amekuwa kifu. Kama wewe ni fan wa Bahati, unaweza kumbuka hiyo siku. Kuna hii siku yenye alienda ku perform 10 over 10 girl kwa stage, then akasema manzee, this is the day I'm supposed to propose to my girl. I want to be with this girl. I want to marry this girl. So guys, hiyo siku akaenda akampropozia akini. Wakaimba wimbo kidogo na yeye stage, alafu kidogo akamteka maua. Ai! Kidogo akainama chini akamwambia, "Will you marry me?" Mama. So guys, na pia saizi tumeona penye Bahati amefika guys. Alikuja akapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Saizi tuko ai, baby number 3 bana. Ai, hey, hey. Kai. Na just sote tunapenda kufika hapo. Actually kama wewe ni day, I know that hii inakuanga dream ya every girl. So anyway guys, saizi tunaona Diana Bahati anakuja kudeliver her that baby. Like, hey, Bahati unatoka mbali bana. Ai, hey, so saizi actually her baby ameriviriwa na akasema that it's a baby boy. Ai, mama. Guys, ha? Anyway, let's talk in the comment section, and before I leave, consider subscribing to my YouTube channel and let's meet and talk in the next video.